Kawaya DJ, kanyaka nisenye njesi. Aparisenye wote. Oh yes. Wahira bosi. Eh. Tuko sawa. Tuko sawa. Eh, I can see smiling faces. Eh, mwana yao ambenza huli mwana muraika. Eh. I can see people with faces with happiness, yani you are so fantamagorgeous. Mtumishi. Mchungaji. Yeah. By the way, tumekuja na compact set. AKA Sanduri. This is the Sanduri category ile tuliwin kurufa watu. Yani anamaanisha hii ni mbichi. Yes, unripe. Kabisa. Yes. Twende kasi. Mupenzi wewe. Mupenzi wewe. Mupenzi, mupenzi. Maulana Kwako nime ta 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 baby. Kwako nime ta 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 ta. Tambira Jehova. Tambira Jehova. Tambira Jehova. Tambira Jehova. Tambira Jehova. Ha ha. Habari ndio hiyo. Ha ha. Habari ndio hiyo. Ha ha. Hauko mbali na macho yangu. Unatuliza mtima wangu. Hauko mbali na macho yangu. Unatuliza mtima wangu. Nishike, nishike. Nishike pole pole mini pipi ya wenyewe nishike. Nishike, nishikilie. Niongoze. Nami nitakufuata milele. E papa unichase roho niweze kumushinda shetani. E papa unichase roho niweze kumushinda shetani. Watu wakikula kiukamba ni nani atakula kiuluya? E papa unichase roho niweze kumushinda shetani. Walimu sasa wakikoma, mwalimu Kingangi atakoma lini? E papa unichase roho niweze kumushinda shetani. Vijana wakivaa karoti ni nani atavaa ndizi? E papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. Nigeria wametusoea. Kwanza walifunga Harambee Stars. Pili Jinetu amekwama na ndeke yetu. Aki ya mama Afuro cinema hatuoni tena. E papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. E papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.